tukiingia ofisini, governor aliangalia, akasema hii nyumba tumeachiwa hii iko na uchafu mwingi sana. Kwa hivyo kama unataka kuingia kwa nyumba na uishi vizuri ufanye kazi, lazima uifagie, lazima uioshe. Governor kaniambia, wewe kuja, angalia hii nyumba iko na uchafu gani tuondoe, iko na mazuri gani tutumie. Akaunda ile inaitwa task force. Mimi nikiwa mwenyekiti. Hiyo task force tumefanya kazi, tumekamilisha kazi yetu. Next week tuko tayari kumkabidhi governor wetu report ya task force, tukijua kwamba mambo yale yote yako kwa hii county, watu wa Busia wajue mahali tumeichukua. Tumeachiwa deni ya 1.7 billion ambayo hatujui ilienda wapi. KRA wanatudai 637 million. Hatujui ilifanywa nini. Hata kabla sijataja mengine mengi, hayo tu kwanza ni mawili ambayo tunaenda kumweleza governor. Haya ndio mambo tuliacha. Na mengine mengi. Lakini tuko na nia na tuna hakika kwamba licha hayo yote tutaweza kuwafanyia watu wa Busia kazi. Na kwa sasa alivyosema mheshimiwa Kedereo, kwa sababu zile pesa zilikuwa zimewekwa kwa ile budget nyingine, ilikuwa imechukuliwa pesa ikawekwa, ikasemekana pesa ya mabarabara ni bilioni 100. Na hawasemi ni barabara gani? Si lazima isemekane ni barabara ya Sigalame. Sisi tunataka hivyo ndio kuwe na ile tunaita accountability. Ndio MCA, mheshimiwa MCA kwa wadi yake, kama barabara imewekwa hapo, anaweza kutufuata akasema barabara iko wapi, watu wangu wanadai barabara, maji iko wapi. Otaliona haya uda bandu na kuyako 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 MCA ari ya magaba simbi ya imabila pesa. Na hii ni siku ambao furaha iko katika boma hili. Hindi ni magaba honat ni ehali mubani ni mana mwe kukariani ni natuda ni magaba kulia last talk efumo. Enda muiria sikuwa dana inge sosiria eko fia yogutu kiria no msia anu wabadilisa wana munapa ndieki emu ondo mudano menyo hufuwa sesero liye mondo yangai na mudano kune wako indisovu wa mirasimi wa lero wabandu vecherano batule yale batule siaya batule bondo wabandu waliano batula kisi wabandu waliano batula nyamira wote nimeona ntawariko chingine ndesha wabandu venja la hawadawe esa miari mangopule nilima mamele ama kimwa kano kekele se ni mbona kwa yosi sabe sire kero mwa mwure kere magaba na tate wame usi mudala muno magaba si alo malume hani nataka kusema December nina uhakika paka tutakuwa tumefanya kitu kwa ground so tuwaipatia serikali nafasi muda kidogo itengeneze serikali ijae, tuanze kufanya kazi. Wananchi wote mnajua serikali ya Busia kaunti penye tuliipata na penye ilikuwa ndugu zetu naibu wa gavana wanafanya bidii. Tumekuwa na shida mingi. Sasa hii madawa iko kwa hizi villages imekuja. Mimi mwenye anasema hakuna huyo shetani ashindwe. Mimi nataka kuhakikishia madawa ilitoka last week na health workers wako kwa ground wanafanya kazi. Tunaelewana? Haya, kama bado tutatuma watu wakuje warden administrators, village administrators muende kwa hizo village. Tuone kama hiyo dawa bado zijafika, si ndio? Haya, lakini kwa upole najua madawa zilitoka na tutafuatilia tuone village yenye ijafika.